Uongozi wa shule ya sekondari ya wasichana Sega iliyoko manispaa ya Morogoro unayo furaha kukutaarifu kuwa wanapokea maombi ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2017. Shule ina mandhari nzuri kwa kujifunza, walimu wa kutosha, mabweni mazuri, maktaba iliyosheheni vitabu mbalimbali na maabara za kisasa. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Sega aje apate elimu bora. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745312146 au tembelea tovuti yetu ya www.sega.or.tz kwa mawasiliano zaidi. Nyote mnakaribishwa.